akiwa amebeba hayo maboksi ya dawa pamoja na miswaki. Alafu zinakuja under condition, labda wanapewa kuanzia darasa la awali, la kwanza, la pili, hivyo mpaka labda la tatu wanapewa. Halafu lazima mkishazigawa, lazima zipigwe picha kuonyesha kwamba watoto wamepokea, na ile picha inatumwa kwa huyo kiongozi ambaye anakuja amezileta hizo dawa. And I think na yeye pia amepewa maagizo kwamba hizo dawa zikishagawiwa zipigwe picha zionyeshe kwamba kweli watoto wamepata. Na tumeshagawa hizo dawa mashuleni kama mara mbili, sijui hii saizi ni mara ya tatu. Saizi ilivyokuja kuja hii habari ya kusema kwamba kuna hizo dawa zimewekwa hormones, ndio sasa na sisi ndio akili inatujia kwamba ndio maana wanasema watoto wapige miswaki kwa kutumia hizo dawa, tuwasisitize sana. Lakini na wao wanataka kupata feedback, kweli watoto wamepewa? Ina maana wanataka kujiridhisha kwamba kweli walichokileta kinaingia kwa watoto wetu. Sasa walimu peke yetu unajua hatuwezi, na naweza nikasema walimu kidogo tunakuwa tunaoga, kwa sababu ukianza wewe kuongea, wewe ndio utaanza kukukalia kooni kwamba unaenda na against na maagizo yanayoletwa. Sijui tunafanyaje. Yani akili ya wazazi ingekopo iko strong, wao ndio wangeanza kuandamana kwamba hatutaki hivyo vitu vigawe kwa watoto wetu, ingekuwa ni bora zaidi. Lakini mwalimu peke yake hawezi, unless otherwise wazazi wapate hii elimu, halafu wao wazazi ndio wakatai watoto wao kupokea hivyo, kupewa hivyo vitu mashuleni. Lakini mwalimu peke yake ni ngumu, kwa sababu na mwalimu anakuja, boss hivi, bosi wako amekuja pale anakuambia gawa hii kwa darasa la kwanza, la pili na la tatu. Actually mwalimu hawezi kukataa, atakubali tu, inabidi tu agawa hizo dawa. Lakini kiukweli sasa hivi tumena sisi walimu tumegundua kwamba hizi dawa sio salama hata kidogo, hata kidogo. Kwa sababu kuna vitu vingi vya kuweza kuwasaidia watoto. Kwa nini walete tu hivyo vitu ambavyo wanajua hivi vitu vinaenda moja kwa moja kwa mtoto, vitaenda kumuathiri? Na huwezi ukawa na uhakika kwamba hizi dawa hazina shida, kwa sababu uhakika tunao kwamba zina shida. Sio kwamba tuna uhakika zina shida, kwa sababu kama wamesema kabisa, wameshazipeleka mpaka TBS, na TBS wameshathibitisha kwamba zina hormone ambazo zinaenda kumuathiri mtoto wa kiume, ina maana hizi dawa zina shida. Sasa